Sup guys, welcome back to yet another video. Remnant from the Ashes, apparently this game is a bitch. I'm setting up mic, sorry for that noise. Okay, I think everything should be fine. Okay, ah well, mend up in you. Okay. So yeah, oh, in a car like a boss fight. This Papa. Oh, Jackie, yes, I need to monitor. I need to monitor my comments. That's it. Really low timing, as I may some say. Oh my god, there's so many! This video's gonna gas, man. What? Woo! Hey! Чеки, паня! О май год! Мазе и шотгани на релот фуэва! Ху-ху-ху-ху-ху-ху! Ах, мазе и киту на и чукия! Fuck, not to kick you too. This is the last thing. Bro. Hey, MC. Nico infected. I'm infected here, bana. Why? Enough. Ah, con inhalar. Hey, ¿qué tiene Biggie? Oh shit. That was a weird sound. Save that. Tunahitaji nini huko? Trot often. Okay, key. Na radiation. Radiation msa nakiwa na nini? Mimi nilikuwa okay, mimi nilikuwa infection yangu na nauliza like na radiation. Yo,
Long gun arm. What the fuck was that? Oh, yeah. Nice, turned it to trend up. This is your pot a gun? Man, as you know, name Nazem, I'm say. Iko api? Ngoja, see. Oh, nice! Holy fuck, the May Potter man! Shit! Now that's this is my kind of weapon. You jinga ya weapon ya ma kushoot shoot up. Abu ajar ni switch ni yake. Mnataka. What? Magnum revolver is 71 damage. Fucking Christ. Miss Jaruka, can you come? The sexy body Catalina.
Ya, yangu si me Lord Jesus. We are loading forever. Copy the damn machines. What now? That's trade, motherfucker. Was I nakutak? Upgrade this son of a bitch. Yes. Upgrade it. Yeah, akutaki kosa acha ku damage gun ni 130. Mimi nabai shotgun. Na swap ndatumia come here.
Sasa, okay, na. So I have either, I have to either choose between a. Okay, this sucks. Na si. Nataka kwenda na shotgun na hiyo AR. Sato. To be in the Apex of a shoot shields. Apex of a chase, Leo. Okay, what are you doing? What? What are you doing? No, the cheating trifecta. Ring of Evasion, Band of Caster. Nazivalia Goja. Oh, equip. Okay, na switch between zote mbili. I think lazima nitumie moja. Siwezi valia zote. Oh, ngoja nimeona. Sansa, nimecheck. So, let's go. Hii kitu I hope na iko na damage. Twende. Hii revolver. Nimeona kuna damage ya 80 saa hii. Stream iko na echo. Hiyo ni mic ya nani? Hiyo ni mic ya Ben. Na nimemwambia yake push to talk. Tabidi nimekumute msaju ya stream. Have to reduce volume yako. Load mta load.
With your sexy body, Carolina. My diva. You turn bad man to sin. Okay, hope you're happy, Misha. Jesus. Oh my god! You're gunning Kali. Hatukuwa huku mse. Really? Why does the reload time have to be that long? Niliklik channel ya Valorant by mistake, man. Hey! Guy, fuck your revolver, man. It's too slow. Ate rile gun yangu ingine, let rile gun ingine. Hey, fuck this shit. Fuck! Fuck, fuck! No! Ah! Mazi nimekutwa nikireload! Na daddy, na daddy! What is up with this guy? Anadiku na nini? Sasa mna loot badala mmoja wenyewe ni res. I'm not sure if I'm supposed to commit to Masauti. Hey, hey. Where I shine most with automatic weapons. Must they gun it down to shoot? Bro, so I just mostly have my PC. We're gonna put a free games, man. Yeah, little consoles. That's a lazima ulipie online. And I'm bleeding and I'm patching up. Nataka zote, man. Five.
Oh, epa! Gai, ha, Mincha daddy. Mincha daddy. Niko hapa chini. Ben, bugu juu niamshe. Tutarudi tu. You are missing out on. Look at this. Eh? Tunapewa free games huko mkiwa tu bado huko console. Hey, ni nani jamani alishuka kwa pale? Umembrez. Ah, sasa kuna la serie gani sasa hivi? Na photo ndio. Oh, east side. Na Niko na tatu. Like use that. Zi nifanye sasa. Nimeshinda hapo niki dodge nikasahau ku heal. So nika Ati nini? Maybe you na stream. Yeah, but I'm going to stream it. I'm out. I don't know. Can you? I'm going to go to the house. Say that's death. Holy crap, man. It's like fucking death. Jesus. Yeah, kitty. You're lucky not using the headphones. Yeah, you're lucky, motherfucker. Okay, so let me get this clear. I'm gonna drink in here. Wait, I took walk. Mzee nikaa tunarudi nyuma eh. Ni kama like a side quest or something. Nikaa tunarudi nyuma. Ni kama side quest. Hii ndio side na kwenda hii side. This is where we're supposed. Eh, unya na sniper jamaa ukijeni. Kama ni safari. Kuna mtu na long range wepo napo. Haya. Ile. Haya.
ni mbaya na sound. Hey, fuck is wrong with my sound? Wait, chunga. Ni addiction. Ni addiction, bro. Ni. Goje staff ni na revive hivi wase. Sasa je, ni hakuna mmoja yenyewe amekufa ati nikaweza ku revive. Ni mimi tu ndo nimekuwa nikidedi hapa. We. Ah, fuck, hizi vitu nazichukia. Guy. Kuna yenye kona huku nyuma, bado na ndo zile. Sina bandages. Wapi? Wala nimeshiwa na amu, utabali nitafute amu. Wish meant wa jama kiri kiri kiri. Here comes what? More of them. What is anyone? Okay. I see. You put on here. Oh, kuna njia hapa. Kuna place ya kuteleport or something. Yeah, that's where we are supposed to go. Look inside of my soul and you can find gold and maybe get rich. Look inside of your soul and you can find nothing ever exists. Ino ya unatuimbia bitch dot my kill my vibe. Kwa ni unatuimbia bitch don't kill my vibe. Madada, tuimbe. Wanapenda tu mashada. Tingiza as iyo haga. Uliona yo mpia nilikutumia. Nilinitumia, kuna video nilinitumia. I think the second one, si matada yenyewe. Bas, uliona hiyo? Ile, mazio.
Uliona? Uliona? Oh my god. Okay, what do we need to load up on? Under bedsheet, under. Anakata maji utathania ni mkamba. Madada ndiyo ngoma nzuri sasa. Mashika madada. Wanapenda tu mashada. Tingiza iyo as, iyo haga. Tuenda kwa kitanda. Ah, iyo ni vidava nini explicit sana. YouTube hawezi promote kitu kaa iyo. And okay. This beach thing looks like it atuwa tu sahi saa huu. Chiki wenyeo bad inaka. Koni this game is creepy as fuck. Indo ilikuwa kwa trailer hii game. You can do it in a weak spot. I'm shooting it in the crack, in the butthole. Oh, get you in your shit. Ole. One man, I just wanted to drop you too. Woo! Why? Mazo nimekuwa wrecked. Oh my god, kuna hiyo moja! Infected! Fuck, run away! Oh my fucking god. Thanks. Ah, come on! Hey! Nani ameiua mbio hivyo? Hiyo kitu inawaka hapo juu ni weak point. Weak point yake. Hii kitu inawaka hapo nyuma yake. Nice. Oh my god. Mimi nilikuwa nishaenda man. Hey msee, kwani hiyo weapon yako ni deadly aje? Mazee, umeangusha hiyo kitu mbio. Sasa sina dawa mazee, sina dawa. Imeisha, listen three. Sina oils, zimeisha, nilizitumia sijui wapi. Wewe nafa wewe. Okay. Eh, nakufa. Kana kohoa. Basi umetuambia hiyo ndio njia na sisi tumeenda nje nyingine. Huko sio ni. Sasa wewe, unasikia na kohoa, na clearly unasikia karakta wangu na kohoa. Uko na corona, uko na tayo. Wote na corona, uko mbali. You don't need COVID-19, we really have so many problems. Yani hizi hizi vitu tunajiacha tu hapo. Hakuna mtu anataka. Karanga, Kohoa yote. Ah.
objective ni nini? Kuna mtu anajua ku bring up objective. Objective so bring up na button gani? No idea, which is there, mas. Wait, hatukuingilia hapa? Mimi tuliingilia hapa, sasa hivi tuliingia kuna njia. Nataka kujihil. Kwa tu save checkpoint mazo. Tusirudie kufight hiyo mti tena. I'm not interested in fighting a tree again. Oh, okay. Chapa checkpoint ana heal up. Yeah, kila kitu nakuwa safe. Hadi hadi yeye. Under bed sheet under anakata maji utadhania ni mkamba. Eh? Mshikali lady kseni mbishiksa. Hapana mse, ukiedit vida. I know. Ukiedit vida sunajua tu by the end, by the time unamaliza utakuwa umeshika lyrics zote. Ama dada, wanapenda tu mashada. Tingiza as yohaga, tunde kwa kitanda. Bedsheet tunde anda. Towa suruali, towa anda. Tutoe suruari. We have to find another way. Hizi vitu zimerudi again. Whoops. Ni wapi tatu kienda hapa? Shivale. Wenye mapi kukumu. Tumeenda kila mahali. Kuna mahali kujia yo vizi. Hey, kuna moja kubwa hapa. Fuck. Don't put it in the top. Fuck no, man. I talk in my line of fire. Also, I'm going to gym one in and go infected, man. Fuck. Oh, guy! What the f- Bro! Where'd he come from? Ni maenyu. Umsa ilitokea na nyuma. Infectiosho. Ain't you doing that in here?
Character up and alcohol. Ah, Nina, I'm glad you. Has it given me? I'm gonna lag. Holy fuck! What is that? Why am I hearing some weird things? Tako ni ambayo tulikuwa tumetumia hii. Over there. Sina spin. You are spin, right? Sina umetoka. Top off! Anything over there. Mili. Pole, pole, pole. Anasikia bado kosam. Kosam. Okay. Oh, nuko kuza kona nisikia. Oh, nuko acha, nuko ata nime bio nisiki. Fuck, nini yeye natupa hizi vitu? Fuck, najua umekufa, unakohoa, unaafa, unaafa. Hey! Kuna kuna kitu inanifuata nini? Chichi, mmenyamaza! Mmenyamaza sana. Kosa. Mas esse tricote me toca com o Dani.
We were here. Kashinzi kana kohoa kohoa bana. Kohoa kohoa nini? Kohoaji. You'll see my Discord ili hang kitambo sana. Discord yangu ilikuwa imehang man. Kosa. Kosa. Okay. Kwani hakuna mtu anasikia mimi? Kwa huku, fuck, mazi tumerudi. Mekwa Iglesi? Sindiyo. Mekwa? Hei, situlikuwa huku. Yup. Kitabidi. Bu, nakuna mini kwa infected mazi. Sijurudi basi, jeno kamba hiyo star. Oil, oil, oil. Just have to come by basi. At least when I'm going to fight each item in your channel. Yani, na hizo mode zinga zore ni mbaya. Saa shindo utapata mjinga anacheza in Ultra Night man. Keep moving, naweza ku rip. Bloody. Coming. Bloodwort. Bloodwort at least when I do like 10. Here in Gideon is a no kada. Bandage. Anything. Adrena. Wait, copy. Oh, all skin. All skin is gonna cut. Hydro coolant ni nini by the way. Ini kau nampan, if you ban. Kena enemy zone ada inflict fire. When you inflict moto, nak punya few stuff ina for you. Yeah. Gani ini? What else do you wanna know? Frenzy dust. Iya rasa tu ni, kita ini jenis ni. Okay, niko na Oero 7. Boja ni nunu easy blood whatever. Okay, zingine. Let's go. Menda kuongea na nani? Na Jenro. Yeah,
Maybe that's why I own a your place at telephone. Please tell me that's the reason. Alright. Oh, I don't like the gossip. The caves. Rough round. Riggs. Ace. Wallace. We'll do our best. Ellen. And find Lita. She might not be. Oh, hey. Now, my story is like and I probably took in my life. I do remember it, but it's awesome. Now. Wait, what's so the 413? The ward's been here since the war began. Took on by commander. Story going. Other war. Anything else you need? Certainly. My story is... Let me see if I can kill. Wait, can you congratulate? What do you need? Let's upgrade! Just me, I got work to do. It's hard to have him here. I know Mark didn't actually die. We would all be dead right now for the ward. Mark. Your life's at the roots gonna get to us eventually. I can't stand being here. Again. But okay. I ain't going outside. Yes. I keep thinking Mark will be around the corner. Oh, Mark, and now anyway. Yes. One less. Commander Ford still wants me to keep an eye on you. At least for a bit. See you later. You've been helping us. We gotta be careful. Now more than ever. I'm Lieutenant Ward. Tuende kwa yako. Tunini. Chicheze. Tutanini. Takuja badai. Nataku logo. Kufa kufa yo yako marakada. Jitoi. Oh, good job. Let's get it.
Okay. Wait, so tulikuwa tunaenda ku fight Kosa. Hey. Twende wewe, twende, twende. Kosam has left the game, so lazima si to leave to join. Exit to main menu. Go. Dada, kuje. You all need to come. Mmemaliza load screen. Diko kwa load screen bado. Ngo kwa load screen. Na textures bado hazijaload. Oh yeah. Wanapenda tu mashada. Tengeza as iyo hag, tuende kwa kitanda. So Jismos, if you waelewi kwenye ngoma gani tunaongelea, naweza kuplay hiyo whiskey inaitwa Madada. Madada. Nasema Discord ni kwa computer na kwa slow. Phone na kwa pia. Mbona tumia earphones? Sasa akikaa earphones kwa phone alafu ungeni. Tena yake madada. Umesikia madada? Ah, wasi umesikia madada? Na iko na views eh. Tu unapenda kuona madada. Mimi napenda tu madada. Tingiza asiyo haga. Tunde kwa kitanda. Mechi, tunde anda. Tuwas roli towa anda. Tingiza asiyo haga. Tunde kwa kitanda. Mechi, tunde anda. Tuwas roli towa anda. Madada, madada. Sisi ni mabrada, mabasha. Meshika kuoza, tenju ya kamba, mabana, mabana. Wakikam, eni brada, mechanja. Akia mungo msidanda, mitanda. Tuende kwa kitanda, bedsheet tuende anda, stowa surali towa anda. Let's go kill this son of a bitch. Let's go kill him. Kilemeo tukufi tufi tufes copy Ben. I will assume Erkan child. Attend to me! There is an intruder in our midst!
What? Incoming! Maze kitu ina soak up damage pole pole. Kuna zingine huko chini. Kwa nini weapon yango I switch? Nakam, weapon yango kwa nini I shoot kosam? Oh my god, kwa nini weapon yangu I switch? Weapon yangu imekata ku switch at that point, mse. Certainly imekata. Fuck, na game ina hang. Si mbona ina hang huku bana. Ah, kwa nini sikuwagi na shida nikistream hizi games zingine? Hiyo gani kilitumia? Acha kustream basi kama inahama. Wee, kwa nini hii kitu iko locked? Hii... Niko locked. Siwezi switch to another weapon, mse. What's that? Umeza... Kiko? Kwa nasikia echo button. Hati unasema hizi change. Walai, ina... Kine, kine... Oh, na mina change, oh. Sa, boja ni try, boja ni try. How comes X ndio kuchange mse? Tangu lini? Si nilikuwa na scroll tu ina change. Oh, scroll. Ay, mse. Are you ready? Wey, yasha ikitu. Mkini, ben. Ben, hizi part pia, the enemies hui huuto kwa mga nuku ndani, so... Attend to me, there is an intruder in our midst! What? Mimi, ati mimi. Mimi, mimi. Kuja. Amka. Tini me kujio, mse. Mse. Bungoja, wacha ni customize. Ah, hii shotgun ni the most useless shit nimeona ever. Fuck hiyo shotgun. Hapo tuende acha hiyo kitu tena. So, we ready. Is it possible? Attend to me, dear. There is an intruder in our midst. Oi! Na kufa huku bana. Ah,
Anakama, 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 anakama! Kufa, motherfucker! Ah, no, easy, man. Easy, bitch, was easy. Deal, deal. Kufa, kufa. Hizi vitu zinasinya. No! Ah! Son of a bitch. Mazina venye tulikuwa close hii. Kuna nyingine nyuma yako, nyuma yako kosa. Kosa nyuma yako. Mse anakufa, mse anakufa. Mse umetulemea, umetuzidia. Umetuzidia, shetani we. Ndego kime heal. Ah, fuck, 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 fuck. Nyuma, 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 acha ni so, acha ni wapea support nyuma. Nice. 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 Fuck. Oh my god, that thing! Ah, stumeto bomb, sis. You don't look on Monaco trail, I'm saying. Koko na nini? I'm saying, tumetoboa. Iko nini? Ni weapon upgrade. Mse yo machine gun. Yo machine gun inasaidia. Eh. Hapo pisto. Eh, nilikuwa na pepeta yo kichwa mazee yo kitu. Ugu mepata kichwa. Mimi hapo ndo aim yangu ilikuwa kichwa tu. Nilikuwa na short gun body damage tu sasa kujua malinda lang. Bora video support yote kwa kumwili. I love you.
sea, cuando está en el palacio con ahí con la chuva. Y en la mambo se va a la cabilla. Ana kaki kuk, la lata mucho de que tienes una cacama anca y... Finally, Jesus Christ. Why was it taking that long? Portal. Wait, what the fuck? Hey, yeah? Run it off! Hi, yeah. I'm in a lift. Imagine. I gets to go. And you never knew what you were asking. What the fuck are these? Hey, I'm going to get a shit. Check in a menu.
Holy fucking Christ, okay. That's fucked up. Kuna imoja na dufu. Siki vinyi kona mameno zingine. Mina hepa. Hizo vitu ni mbaya. Kuna hii. Mazizi juu inaswim kwa matope ama nini afanya hizi vitu. Itabidi tumetoka hapa, mazee hizi vitu ni mingi. Ah, mazee hizi vitu. Ni chase swing you to maze. This is a mameno ni mbaya. Itabidi mmepanda hapa juu maze. Zina revive. Na amu yangu imeisha. Epa. Disgusting thing, man. It's so disgusting. Eee, maze, tunakuwa overwhelmed. Cheki. Kosa mshuti hizo manini, shuti hiko chini. Inaingia ndani ya grawi na form mwili. Mazi, that's the most disgusting shit nishaiona. Hizi ma caterpillars zina zikishutiwa zianguke chini zinaingia zina form body ingine. Yeah.
Shoot is the caterpillars. This one was in a salmon. This is the one that was shoot at us. King Ganon, yeah, grow. Holy fuck! You are dead! This is the worst level in Meona. I say these things are too many. Don't know about that. Too many quits. See you guys later. Anyway, guys, that's Remnant from the Ashes for you guys there. If you're interested, come at again in the little play. If you want me to keep on playing Remnant from the Ashes, yeah, just request more of it. Obviously, as you can see, it's not. It's yes, you're fighting against the game's AI, but it's not that easy. Like, dying is absolutely yeah, the possibility of you dying is easy, let's just say that. So yeah, man, I hope you had a good time. I hope Mbambika could watch, and yeah, man, that was Remnant for you guys, and I will see you guys in the next one. Peace out. And obviously, you know, you have to do the usual shit that all YouTubers tell you to do. Subscribe, you know, do all that kind of stuff.